شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Mwezi wa Ramadhani ndio imeshuka Qur'an. Mpenzi mtazamaji, mimi na Masai tutumie nafasi hii kualika Waislamu wote na Watanzania wote katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika. Ni mashindano ya 20 yatakayoshirikisha washiriki 20 na mshindi wa kwanza atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 20 za Kitanzania. Mashindano haya yatafanyika uwanja wa Faitra kwa Mkapa. Tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2019. Kuanzia saa 12 ya asubuhi mpaka saa 7 mchana. Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Sio Magufuli, Magufuli. Wewe umembatia natosha. Man arada dunya fa alayhi bil Qur'an. Na atakayetaka dunia ashikamane na Qur'an. Wa man arada al-akhirah fa alayhi bil Qur'an. Na atakayetaka akhira ashikamane na Qur'an. Tukutane kwa Mkapa hapo uwanja wa Faitra. Tarehe 19 mwezi wa 5 2019. Ambana kukosa hati. Chona familia nzima hati.